jamani, tumekuwa na event nzuri sana siku ya leo ambayo ilikuwa imeandaliwa na kampuni inaitwa Bloomwellness ambayo iko Tanzania na inamilikiwa na dada Sofia Byanaku, na imekuwa ni event nzuri sana. Tumekutana wanawake ambao ni professionals, tuko kwenye sehemu tofauti tofauti za ajira, wenye positions mbalimbali, ma executives, ma CEO. Tumekutana hapa na tulikuwa tuna wageni wetu kutoka South Africa, najua mnamfahamu Amanda Dambuza na mwenzake wamekuja, wameongea na sisi, na ni lazima niwaambie, yani mimi nimebadilika, sijatoka kama nilivyokuwa nimekuja. Wameongea vitu muhimu sana katika jamii, especially vinavyomzunguka mwanamke, namna gani mwanamke ataweza kupata mafanikio, lakini pia kukataa kuwekwa ndani ya boxi, mwanamke aweze kuishi maisha yake fuli kabisa, yani bila kujali kwamba jamii itamwambia hivi, itamwambia vile, kwa sababu ni ukweli usiofichika kwamba mwanamke anavyozidi kupanda ngazi katika ajira au katika biashara, anazidi kupanda ngazi na kuwa mtu mkubwa na mkubwa, ndio jinsi gani anazidi, vitu vingi vinazidi kunyimwa, anazidi kunyimwa vitu vingi. Wanasema it gets very lonely unavyozidi kukaribia juu, kwa sababu jamii inategemea uwe namna fulani, usifanye hivi, usitembee hivi, usiongee hivi. Yani unakuta kuna vitu vingi vingi, don't ziko nyingi sana. Kwa unakuta ndio mtu ana furaha, sio ana furaha, yani mtu ana kazi nzuri, mtu ana mshahara mzuri, kila mtu anamuita boss, lakini deep down unakuta mtu hana furaha. Unashangaa wewe ambaye society haijakubana sana, unapokea mshahara wa kawaida, hauna nafasi kubwa, una furaha kwa sababu hakuna anayekujali, hakuna anayekupa limit kwamba usifanye hicho, usifanye kile. Kwa hiyo unakuta unaishi vizuri, unakuwa na furaha. Lakini hao wanazozidi kupanda na kuwa mabosi, unakuta mishahara ni mikubwa, lakini hawana furaha. Kwa sababu gani? Jamii inawabana, jamii inawanyima vitu vingi wasifanye, kwa sababu it's not politically correct. Kwa hiyo leo Amanda ametuambia hiyo tuachane naye. Yani live your life. Na yeye ni mfanyabiashara mkubwa South Africa, anatembea nchi nyingi za Afrika na mpaka nje ya Afrika kwenda kuongea. Biashara zake zinafanya vizuri, ni mentor na sponsor wa watu wengi, lakini bado anaishi maisha yake. Kwa hiyo wanawake wenzangu, niwaambie leo, usiache kuishi maisha yako. Regardless jamii inakwambia nini, wanakupangiaje, make sure you are doing the correct thing, but you are doing it very right. Thank you so much. Uendelee kusubscribe, baki na sisi, tutakuletea video za hiyo event, tutafanya recap, na pia cha muhimu, tumefanya interview na Amanda. It is very good. Yani maswali hayakuwa mengi, lakini majibu aliyoyatoa is priceless. Kwa hiyo naomba usubscribe, usubirie content tunakuletea. Asante sana, nitakuona tena kwenye video yetu nyingine. Kwa heri.